Tuachani na achani. Wapi makofi ya governor? Asante sana governor. Your excellency, with your permission now, allow me to invite his excellency, the prime cabinet secretary, honorable Musalia Mudavadi, who will in turn invite his excellency, the president. Tumpigie makofi tafadhali. Welcome, sir. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Honorable William Samoei Ruto, First Lady wetu, Mama Rachel Ruto, Deputy President Muteule, Professor Kithure Kindiki, Mawaziri wenzangu, Magavana, na pia nitambue speaker wa bunge letu la kitaifa Moses Wetangula na speaker wa seneti Amazon Kingi, MCS wote, viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa, mashujaa wote wa taifa letu, hoye hoye, Kwale hoye. Sijasikia Kwale hoye.